Vile amesema anataka mtu wa kukiss na akona wife, maybe amekuja kutafuta huyo mtu atakuwa na mkiss, but nah. Awezi mkiss. Kuje, mina mdea kuja hapa. Ama ni minu kuja hapa. Kuja, kuja. Kuja. Ami, mina mdea. Ah, kuja. Aya. Unataka aje? Yeah? Nataka uni handle. Vinyoneza handle mde mkamba kama mi. Unasikia? What? Vizuri. Vizuri. Unasikia vizuri? Alafu kama uta handle vizuri, unapita nai. Sawa. Tuanze baba. Yeah? Tuanze baba. Handle. Tuanze baba. Handle. Tuanze baba. Handle. Tuanze baba. Mhandle. Mhandle. Handle me. Anataka umuonyeshe mambo. Nionyeshe mambo ndo nijue kama unataka bibi wa pili ama wa tatu. Mimi nitaenda na wewe. Mhandle. Hai baba hapana. Mhandle.